Ungekuwa unajua kupika singenisaidia mwanangu, ninavyojisikia hapa. Shangazi, mimi kupika wapi na wapi? Sije kufanya midabwada hapo Kitema ukakumaidi, yani kumbe pisha la mwanaume. Taisi dongo. Basa. Nakutakia siku njema shangazi. Sawa mwanangu, nashukuru kwa kuja kunisalimia. Sawa shangazi. Ah, lakini niletee zawadi siku nyingine. Ah, shangazi, nitakuletea. Kama jina langu lilivyo. Ah, shangazi. Michael, afui. Sinkaunguza mimi. Whoa, yeah, yeah, yeah. Whoa. Najua kwamba kuna mambo mengine mnatenda kwa akili zenu wenyewe, ila jamii sasa itachukulia kwamba mimi ndo ninayewatuma kufanya hayo. Samahani mzee. Unajua sisi lengo letu hatutaki kabisa kuharibu katika uchaguzi huu. Na labda isitokee kikwazo chochote kile ambacho kikatokea katikati. Mimi naomba utuzidi kuwatuamini. Na pili mzee, lazima utambue kwamba sisi tuna imani kabisa na uongozi wako. Na hao wanaojaribu kuweka vikwazo, sisi kama watafanikiwa. Naelewa mnachomaanisha. Ila ni kweli kabisa kwa sasa sihitaji kikwazo chochote kile. Na yoyote atakayejaribu kuingia kati kwenye hili. Samzi, tumekuelewa. Nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Ila mpeni taarifa Elias aje nyumbani. Sawa sawa. Sawa. Ni ambalo limundo wa kazi kazi. Michael! Michael! Ah, Michael, unalala sana. Muda umeenda ndugu yangu. Nye vijana. Mbona na mnakuwa sio wastaarabu kwenye nyumba za watu? Safari shangazi, shamo. Shamo shangazi. Malala. Mbona sasa? Nakwambia kila siku ukienda kwenye majumba ya watu kwa mstaarabu. Samani shangazi. Michael tumemkuta? Michael amechoka. Na amesema kurudi jioni. Aya. Basi. Naomba muondoke. Michael, unalala kana ndugu yangu muda huo. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, nene zangu, inabidi tujitokeze kwa wingi. Tukampigie kwa mwenyekiti wetu. Najua mkijitokeza kwa wingi tunapata fursa nyingi sana. Kuliko mtazozalau, mnachukua mwenyekiti ambaye msomtaka. Lakini mkienda kupiga yenyewe, mnachagua mwenyekiti mnayetaka. Mjumbe, hali yako? Nzuri. Nzuri. Jambo? Nzuri tu. Vipi, mbona mnaondoka? Kama hivyo jamani. Hata nyinyi mnanikimbia sasa? Niambie, mkea jambo? Ina maana maneno niliyokuambia yamekuumiza kiasi hicho kweli? Hapana, si nimemuulizia tu, au nimekosea? Ndio, umekosea. Nimekosea nini sasa? Unajua kwamba sasa hivi tuko katika kipindi kigumu. Na mambo mpaka hivi sasa hayako shwari hapa kijijini. Kila kitu kimevurugika, Aire. Lakini naona mwenzangu hauniambii kitu chochote, au kuna jambo? Hakuna kitu chochote, na hapa sio mahali pake. Naona hali imeshakuwa mbaya zaidi sasa. Hata mjumbe naye ameanza kunikataa sasa.
Pampas. Kwenye nyumba. Wenyewe. Ah! Mirambo. Boni. Sasa umekuja kimya kimya. Mimi mbona nipo? Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Usiniambie kwamba niko kwenye mipango yako. Yaani ninachotaka kukuambia, Mkude safari achomoki. Mkude atoki. Nishaziona dalili zote za ushindi wangu mimi. Majembe yangu nyinyi kazi ndo kwanza mnatiririka, mnaingia. Ah, mbona kutambalale? Sawa, tunaanza wapi? Tulia kwanza. Haya mambo hayataki pupa, hayataki papara. Tukae, tuzungumze, tuyapange. Siku bado zipo. Mirambo. Hatari wewe. Kaa. Mtamilio mpaka kukaa jamani Mirambo mie. Boni. Naona umependeza. Umekuwa kama Zuchu. Asante Mirambo. Wewe peke yako ndio umenisifia. Vipi biashara zako? Bado zinaendelea vizuri? Biashara zangu haziko sawa. Ndio maana nimeamua kuja kijijini nitulize akili nijipange upya. Wewe kijijini utabakia hapa hapa. Utabakia hapa hapa kijijini. Wewe ndio mtu nikutegemea nikupe ukatibu. Usiniambie kwamba unaweza kuwa mwenyekiti. Siku moja nikipewa dhamana ya uongozi wa kijiji hiki, nitafanya mambo makubwa sana ya kimaendeleo. Lakini dada yako Pamela hataki kuwa upande wangu. Lakini nimekuja wewe. Naamini katika kaya hii nitaichanganya na kaya zangu 600 watu wanonikubali. Waloniahidi kunipa kura. Kazi inakuwa nyepesi. Aya, huyu dada yako Pamela yuko wapi? Pamela ameenda nyumbani kumwona mama anauma. Pole sana. Asante, tumeshapoa. Leo bwana mimi nina ziara ya kupita nyumba hadi nyumba kuangalia wapiga kura wangu walikuwa wajakula nipate kuwawezesha. Sasa Boni, hii pesa hii utanunua Azam drinks, voucher au utatafuta chips mayai? Mirambo. Tumekuwa vizuri sana tumekutana tena hapa njiani. Ndio mzee. Sasa nataka niwaombe kitu kimoja. Sio ombe mzee. Neno lako kwetu ni sheria. Asante sana kwa hilo. Nataka niwatume kazi moja. Mumfuatilie huyu mjumbe huyu hapa, huyu nani huyu? Irene. Umejuaje kama ni kaya? Mbona unaanza kunipa mashaka na wewe? Nataka mumfuatilie Irene usiku na mchana. Kwa sababu kuna kazi nimempa ila naona kidogo kuna mambo yamelegalega. Sasa tumieni uweledi wenu wote. Muhakikishe kwamba
hatoki kwenye anga za macho yenu. Sawa sawa. Sawa mkuu. Na mkikamilisha hilo mje kunipa hiyo taarifa. Sawa mwa. Sawa mkuu. Nendeni mkafanye hiyo kazi. Sawa. Ila hakikisheni hagundui kabisa kama ni mwa. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Hodi. Wenyewe. Shikamoo. Marahaba. Karibu. Mama nimemkuta? Mama yuko ndani. Naomba uniti. Mirambo? Naam. Karibu. Hapana. Habari yako? Salama tu. Samani, nataka kuzungumza nawe kidogo. Mimi? Haya, karibu tuzungumze. Hebu sasa tukazungumze kwa. Edina, abe mama. Hebu leta viti mara moja nje. Sawa. Ah. Karibu mama. Asante. Karibu. Naona wewe mwa kunitembelea leo mzee.